Wewe kuna mtu? Mahadamu. Ndio kama kama watu wa biasa. Bali kwani wewe ndio uko hapo? Kwani ulikuwa nadhania mlango imejifunga? Okay, tumalize haraka. Yo! Fanya haraka kabisa, unajua nimechelewa na kazi. Dakika mbili tu. Haraka. Thank you.
Mimi ni kamkate na kuleni mpaka nyumbani. Yani, ukuwa na chai kine.